wanasimamia scheme. Kwanza Mika na Dan, Bwana Ruto, na wapatie kwanza contract ya miezi sita. Waanze hapo, wakiendelea. Lakini tunataka to register farmers. Maana tutaanza training ya kufundisha wakulima. Na hatuwezi kufundisha kama hawako registered. Tutafanya capacity building. Kwa hivyo tutaomba kuanzia leo, Dan na Mika mtatusaidia. Na officials wote wa scheme, tupate register kamili ya hawa wakulima. Tujue ni wangapi, ni 150, ni 500, ile size watakuwa, ndio tupange mpangilio wa kulete mafundisho. Training capacity building. Leo tumekuja kuhakikisha kwamba hii miradi itaendelea, na mimi sasa na KVDA, kiongozwa na managing director, Bwana Naporo hapa, tumetafuta milioni 35. 35 million ya kuweka pipe kuanzia hapa mpaka ifike huko chini mali mashamba iko. Alafu sasa tutengeneze mashamba mengine mingi huko tuweze kusalisha chakula mingi. So hiyo ni kazi ambayo iko. So hii mradi itaendelea. Ile mimi kwa ushirikiano na yeye, mimi kama chairman na pia mjumbe ya hapa, tumetafuta pesa ya kuendeleza hii pipe ya hapa ifike mahali ambayo ilitakana kufika. Na siku moja nilienda radio nikawaeleza kwamba nitatafutia hapa pesa ya kuextend hii Lomuti irrigation. Tutatafuta pesa pia ya Molem. Tutatafuta pesa pia ya kuhakikisha kwamba ile phase 3 ya Dagri inaisha. Na tutatafuta pesa pia ya kufanya irrigation upande wa Masol. Ingawaje hiyo ni baadaye, lakini kwa katika mpango ya serikali. Hii inaenda sambamba na mipango ya serikali ya kuhakikisha kwamba tuna chakula ya kutosha kwa Wakenya. Ndio maana hii mradi ilikuja, ili tuweze kusalisha chakula mingi, ndio tuweze kuondoa njaa katika sehemu hii. Nashukuru sana kwa hii kazi mlitufanyia. So kitu ingine, tukuna mashule hapa, naitwa BD hapa. Inaomba sasa maji ipelekwa kwa hiyo shule, na shule ingine iko hapa chini kanaitwa Katinat. Hiyo sasa hiyo maji ikifika kwa hiyo shule, inasaidia sasa watoto yetu. Sababu wanatoka huko, wanakuja kuchota hapa. Hata wale wanatoka Barsonga huko mbele, wanakuja hapa. Hata wenye wanatoka huko Lomutu huko, wanakuja kuchota hapa. Hii maji ilisaidia saidi. Kuna nyingine hii ya red growth. Hiyo ilikuja kitambu kidogo, lakini haikufanya kazi kushinda hii. Hii ndio ilisaidia mali kubwa zaidi. Kwenye kitambu hatukuwa na hii maji, ilikuwa shida sana. Hakuna maji. Ilikuwa hata nyumbani, hata mbuzi. Hakuna maji ya kukunywa. Ilikuwa taabu kabisa. So tunawaomba kweli kabisa msiri tu kutupea hii maji ndio isiri utusaidie.